Radio Capi. Le journal. Tu m'as mis. Papa, je suis venu à la maison de l'Inchata Mouyumba.
Utakuwa baridi. Watumwambie prof. Kuna sumbulia nuku nakuja mali. Mwambia sima atendelesha au gani viacha. Njuba natutuma tuwente niko baridi. Prof. Anamiruza sema kama atendelesha kama atacha. Prof. Asho mujima nasema. Uwelewele. Paka koyola na kuloka kumasomu. Kwa mimi mwenye mitapita kuloka kumasomu. Niko naenda kuleba makuta hile tulumanjikishaka na ayo. Niko mpacha kata mtota fana yako mersi. Ya hapa tu kuna sumbulia na mwe. Ana mwamu kuna nyonga bikila yenu. Leo nafunga bintu. Wengi ya bashege beko na mimi naongeza mumoyo. Mm, kama banekalaka 3000 banakuwa 3000. Chungu. Sawa sawa kwa mbali. Atuka mimi muongezea leta charge. Huku kwangu atakanyanga tena. Kiwelewele kiana ume kibumpafu. Tuko tuna wao kushoka chaka masomo. Sisi tunalipaka makuta ya Minerva kila siku mekumi ya wendake. Je suis un peu plus de temps.